ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس عباد الله بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى لكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumekutana katika kikao cha ghafla katika masjidi hii Nasr min Allah, ikiwa leo ni usiku wa al-Ahad tarehe 23 Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka 1445 Hijria, sawa au inawafikiana na tarehe 7 mwezi wa 10 2023 miladia. Tumekutana kwa lengo na madhumuni ya kukumbushana yale ambayo yananasibiana na Uislamu na kulitoka tangazo ambalo ndani yake kumeandikwa anwani ya muhadhara huu au kalima hii ambayo ni neematu bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, neema ya utume
wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, neema ya kutumilizwa kupewa risala mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimeamua kwa hafla hii kuzungumza maudhui hii kwa sababu ni maudhui muhimu sana, na katika umuhimu wa maudhui hii ni kutaka kukumbushana, kufahamishana neema hii ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakapoifahamu neema hii, ni sababu ya sisi kuikiri neema hii, kwa maana kukubali kuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema min Allah tabaraka wa taala. Lakini neema zote hutakiwa sisi tulioneemeshwa tutende yale ambayo yatakikana kutenda katika ile neema au kuhusiana na ile neema ambayo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Likiwemo jambo kubwa la kushukuru neema. Kwa hiyo tuizungumza mada hii au tumeichagua mada hii kwa ghafla ili tuijue neema ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema kwa umma? Tukishaijua neema hii, ni wajibu wetu al-i'tiraf bi hadhihi an-ni'ma, kukiri, kukubali katika nyoyo zetu kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema. Lakini tupaswa kushukuru neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukishajua kwa bwana mtume ni neema, itakuwa ni sababu ya sisi kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo Allah ametuneemesha sisi kwa kutuletea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shukrani ni kwa kutamka ndimi zetu kuielezea neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala alaina, juu yetu. Shukrani ni kutenda yale ambayo tutakiwa tutende kuhusiana na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wajibu wetu juu ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi? Kwa takiwa tutende ule wajibu ambao tuko nao uko juu yetu kuhusiana na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Imran aya ya 164 anasema Allah subhanahu wa ta'ala,
laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia neema kubwa miongoni mwa neema ambazo ametuneemesha sisi waislamu pale aliposema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, hakika ameneemesha Allah kuwaneemesha waislamu idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipompeleka mtume anayetokana na wao, ni jinsi yao, ni mwanadamu kama wao, yaarifuna nasabahu, wanaijua nasabu yake, walisanahu, wanajua lugha anayotumia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa halahu, wanaijua pia hali ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qabilatahu, pia wanalijua kabila la bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. yatlu alayhim ayatihi, mtume huyu anawasomea wao aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakkihim, na mtume huyu anawatakasa wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na mtume huyu anawafundisha wao kitabu na sunna, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ijapokuwa kabla ya ujio wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kupewa utume, ujio na kusudia kule kupewa utume, sio kuzaliwa. wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, japokuwa kabla ya kupewa utume watu walikuwa katika upotevu wa wazi. Sote kwa pamoja tukiitazama aya hii, basi yatosha kuwa ndio muhadhara wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema laqad. Kuna lam, kuna qad. Hivi vyote viwili ni katika nyenzo zinazotilia mkazo maneno yanayosemwa. Na wanasema ahlul ilmi kwamba hii lam ni waqi'a li jawabi alqasam. Lamu hii imetuka hapa, imekaa hapa sehemu ya jawabu ya qasam.
au kwa ajili ya jawabu ya qasam, kwa maana wallahi laqad manna Allah ameapa kwenye aya hii, hakika manna Allah, amewaneemesha Allah ala almu'minina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini. Allah ameyapia, Allah ameleta lam, Allah ameleta qad, ametumia uslubu ambao Waarabu wanafahamu ya kuwa Allah hapa amekokoteza, tena ametumia taukidi tatu: hakika ameneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwaneemesha waumini ni neema gani hiyo aliwaneemesha waumini? idh ba'atha fihim, neema hiyo ni pale alipowapelekea. idh ba'atha fihim rasula, pale alipowapelekea wao mtume, mjumbe. Pale alipowapelekea, idh ba'atha fihim rasula. idh sisi si wajuzi sana wa mambo ya lugha, wala hatujifakharishi sana na lugha, lakini hao wanaojifakharisha na lugha kila wakizungumza watakawajione au wajionyeshe kwa watu kwamba wajua lugha, wanaelewa maana ya idh ba'atha fihim rasula. Allah amewaneemesha waumini pale alipo. idh ba'atha fihim rasula, pale alipowapelekea mtume. Neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala imetimia pale mtume alayhi salatu wassalam alipopewa utume. idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, huyu mtume imetimia neema kwao, kwanza kwa kuwa huyu atokamana na wao, atokamana na wao, ni mtu kama wao. Kisoma vitabu vya wanawazuoni wa tafsiri, Allah hakumleta mtume katika umbile la malaika au katika jinsia ya kimalaika. Amewaletea mtume ambaye jinsia yake ni kama jinsia yao. Lakini haitoshi, ukisoma katika tafsiri ya Imam Saadi, yaarifuna nasabahu, waijua nasabu yake, wa halahu, wanaijua hali zake, hali za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa lisanahu, wanajua lugha anayoizungumza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu yaslu alayhim ayatihi, neema ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, anawasomea wao aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekhtalifiana mufassirun, wako wanaona ayatihi almuradu biha alayatu alkauniyya, aya za kimaumbile, alama mbalimbali, evidence mbalimbali zinazoonyesha uwepo wa Allah
subhanahu wa ta'ala mtume alikuwa akiwasomea, tizameni ngamia, tizameni milima, tizameni usiku na mchana, tizameni jua, tizameni mwezi, ili kuwashibisha, ili kuwakinaisha wakinai kuwa yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako wanaona katika ahli ilmi muradi ويتلو عليهم آياته الآيات الشرعية لآية هزيز قرآن نمرد wake هنا ni التلاوة tume alikuwa akizisoma ويزكيهم jambo la mwanzo yatlu alaihim ayatihi, jambo la pili wayuzakii, na mtume huyu anawatakasa wao. Ukisoma tafsiri zote za ahli ilmu, wayuzakihim maana yake anawatakasa wao na uchafu wa kimaana na uchafu wa kihisia. Wa kihisia wamefundishwa watu namna ya kujitaharisha min al-andasi wal-ahdathi, kujitaharisha na najsi, kujitaharisha na ahdath. Lakini uchafu anawatakasa na uchafu wa kimaana, muradi wake yutahiruhu, anawatakasa wao. Kisoma vitabu wanasema ahlul ilmi anawatakasa na shirki, nao ndio uchafu mkubwa, ndio jambo kubwa ambalo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuwatakasa nalo viumbe. Waljahiliya, bwana mtume sallallahu amekuja kuwazaki watu na jahiliya. Jahiliya ni yale mambo yote mabaya yasiyofaa kabla al-Islam, yale mambo aliyokutanayo bwana mtume sallallahu watu wakati alipopewa utume, akawatakasa na jahiliya mbalimbali. Miongoni mwa jahiliya ni shirki, ibadatul awthan, kuabudu mizimu, wal asnam, kuabudu masanamu, ta'dhimil amwat, kuadhimisha maiti, ashabil qubur, na watu waliomo ndani ya makaburi. Haya na mengineyo au na mfano wake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuwatakasa nayo watu. Kadhalika wanaeleza ahli ilmi wal maasi, pia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuwatakasa watu na maasi, matendo yaliyokatazwa yasiyofaa shar'an wa urfan. Sheria ndio hayo hayafai kisheria, na urfan hata ile kikawaida tu, urfu za watu, mambo yasiyofaa. Lakini kadhalika wa masawi al-akhlaq, bwana mtume sallallahu amekuja kuwatakasa watu na tabia mbaya, tabia zisizofaa, zisizokubalika na sheria na urfu. ويعلمهم الكتاب والحكمة. neema ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini, anawafundisha, anawataalamisha wao kitabu na sunna. Jambo la mwanzo, yatlu alaihim ayatihi. Jambo la pili, wayuzakki. Jambo la tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Mambo haya matatu kwa ujumla na tafsili zake ndiyo
utimilifu wa neema ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio muradi wa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wao. Ukitazama bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa neema kwa watu wake pale alipowatakasa watu wake na uchafu mbalimbali, ukiwemo uchafu wa shirki kama tulivyosema, kwa sababu shirki, ibada ya kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, ni najisi. ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الأنصاب مسنام، عبادة يكوابود مسنام. Allah amejumuisha katika haya mambo manne ni katika rijsun, ni najis. Innamal mushrikuna najasun, wale washirikina wenyewe pia ni najisi, wamenajisika kwa sababu kile wanachokifanya ni najisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na kazi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebakia katika mji wa Makka toka alipopewa utume mpaka mwaka wa 10. Hana anachowalingania watu, hana ta'lim anayoifanya, hana tazkia anayoifanya alayhi salatu wassalam, isipokuwa ni kuwatakasa watu na shirki, isipokuwa ni kuwaita watu katika tauhid, kuwaita watu katika ibadati Allah wahdahu la sharika. Ilipofika mwaka wa 10, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa mbinguni, na huko akenda akafaradhishiwa sala. Kabla dhalika miaka yote 10 hakukuwa na swala. Watu waliofaradhishiwa hakukuwa na funga, hakukuwa na saumu, hakukuwa na zaka, hakukuwa na jihadi, hakukuwa na itikafu, hakukuwa na chochote zaidi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kuwatakasa, kusafisha nyoyo za watu na uchafu mbalimbali, kuwasafisha na jahilia. Na kazi hiyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliendelea nayo mpaka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka katika ardhi, akawaacha masahaba katika njia ambayo ni nyeupe. Ameitimiza ile neema, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ile neema ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah katika aya hii amesema hapa ameitimiza neema kwa kuikamilisha dini. Ujio bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwatakasa watu, kuwasomea watu aya za Allah, kuwasomesha watu kitabu, kuwasomesha watu sunna. Hii ndio neema aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo ndio kwayo alimpeleka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, naye akawa ni neema kwa waja. Neema hii aliitimiza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam
kwa kutekeleza wajibu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akateremsha aya iliyothibitisha kwamba neema imetimia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hii ndio neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuneemesha sisi. Hebu tutazame, je, sisi tumekiri kwamba huyu Muhammad alayhi salatu wassalam ni neema? Je, sisi tumeshukuru neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuijua, kwa kuisoma neema hii, kumsoma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukayasoma yale ambayo amekuja nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukayafanyia kazi yale ambayo amekuja nayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujitazame sisi katika wakati tunaoishi. Masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam wao walikubali, walikiri hii ni neema, na walikumbatia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam walimjua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, walimuadhimisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, walimnusuru bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam walimfuata, walimtii bwana mtume sallallahu alayhi wasallam dhahiran wa batinan. Je, sisi tumewafuata kweli salaf? Waislamu wengi leo wana madai, wana majivuno ya kuwa wao wanampenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na ishara au dalili na hoja wanaojifakhiri nayo ya kuwa wao wanampenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni kukusanyika na kushereheka au kusherehekea mazazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bali wanawaona wale wachache wasioungana nao katika hilo la wao la kusherehekea mazazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya ihtifalati mbalimbali, wanawaona hao hawampendi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wengine wanasema wazi hao wana chuki na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka mfungue akili zenu, bali mfungue vifua vyenu, mumtazame bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutazama maisha yake ya utume miaka 23 alayhi salatu wasallam, kazi aliyoifanya katika mji wa Makka, da'wa aliyoifanya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikwenda Taif kabla hajahama kwenda Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla dhalika alipompeleka Mus'ab ibn Umair katika mji wa Madina someshe watu dini, kabla salah, kabla zakat, kabla siyam, kabla al-hajj. Mus'ab ibn Umair Madina alikuwa akiwasomesha watu,
mtazame bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh takriban mwaka wa 9 anampeleka katika mji wa Yaman innaka ta'ti qauman ahla kitab wewe unawaendea watu qauman ahla alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi riwaya zimekuja nyingi ibadatullah shahadatu an la ilaha illa Allah ay yuwahhidullah wewe unawaendea watu hao ni ahla alkitab ni watu wa kitabu jambo la mwanzo utakalo takiwa kuwalingania ni kumwabudu Allah pekee tauhid yatazameni maisha haya tazameni masahaba waliposhirikiana na bwana mtume katika ghazawati mbalimbali kwa nini bwana mtume sallam alipigana vita mbalimbali na washirikina kuitimiza neema ya Allah kuwatakasa watu na shirki kuwatoa watu katika jahiliya waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah pigana nao ili isipatikane shirki fitna kwa maana ya shirki kwa maana ya kufru na dini yote iwe lillahi tabaraka wa taala tauhid watazameni wale ambao wanaketi katika hizo hafalati zao wanasema wanataja sira ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna isipokuwa hapa tutataja kumbukumbu ya bwana mtume sira ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mlishawahi kuwasikia katika ihtifalati zao wakaitaja kazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam janib yao ni janib bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mtume kadha mtume alikuwa hivi kutaja baadhi ya awsaf za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam imma za kimaumbile au za kitabia lakini hawathubutu kuitaja kazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuwasikia yoyote asimame katika maulidi aeleze bwana mtume alilingania tauhid bwana mtume miaka 10 katika mji wa Makka aliwafundisha watu tauhid akapambana na shirki kwa aina zake sio kuwasikia huwezi kuwasikia kwa nini bwana mtume alipigana ghazawat mbalimbali jihad fi sabilillah huwezi kuwasikia abadan kama watakuja kusema baada ya sisi kusema labda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam sio rahma kwao wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin si kwa wao rahma ya bwana mtume lilalamin ilionekana baada ya bwana mtume kufa kuacha watu juu ya tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala kuacha watu wana akhlaq tabia zilizokuwa bora إن الحمد لله